Bungoma. Eneo bunge la Tongaren. Kamukuywa. Soliweka wele ni lopa. Katika eneo bunge la Kimilili. Webuye. Musanga lile. Hatimaye Kamolo katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia. Naibu Rais William Ruto alirejea katika kaunti za Bungoma na Busia zenye jumla ya wapiga kura 910,898 kulingana na sajili ya mwaka wa 2017. Wewe utaenda kupigia kura mtu ambaye hana alama yoyote ya kufanya kazi? Mtu ya kesho? Ama unapiga kura mahali mtu wako na kazi ambaye inaonekana? Kwani hao wanaume wanafikiri hii mashindano ni ya urembo? Ruto akitumia ziara yake magharibi kuwasuta wapinzani wake. Sasa wewe unasumbuka na wheelbarrow nini? Kwani kuna mtu amekuuliza mambo ya machungwa? Kuna mtu amekuuliza mambo ya simba? Kuna mtu amekuuliza mambo ya umbrella? Wacheni kusumbuka na wheelbarrow. Kuna mtu mwenye anatujali kushinda hasla? Kuna mtu anatujali kumshinda? Mwenye atashinda kura ya urais mumemuona hapa. Na sisi tuko ndani tunapanga serikali ya 2022. Tumekuwa mara mingi tunapigia kura marais, wanaenda wanashughulikia wadosi hapa Kenya, wanamsahau wananchi wa kawaida. Kulingana na Naibu Rais, wapinzani wake bado hawajaingia uwanjani katika mchuano wa ikulu na kuwataka wavalie sare zao tayari kwa mchuano. Hawa wote wameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Ameenda kujificha nyuma ya rais. Sasa hawa watu kama ni wanaume, si watoke nyuma ya Uhuru Kenyatta wakuje wapambane na mimi. Wanaenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta wafanye kitu. Msafara wa Ruto utaendelea kupasua anga za magharibi hapo kesho kunadi sera zake. Steven Letor, runinga ya Citizen, Nairobi.